مشنيزي وهاي بايفي السلام عليكم لو تاري 20 مجا يا هو مز وشنا جمان جيما ان كوانزي تسوى اللي هو جو كفو بيهاليس نقامي مهارا نقامي مهارا وكاين منا زنقو زنقو ريا وعالم وان رواتي جيما وانا مقولو يا ديني اما السوني نشيا السبب هنا جوزيتي كهارم وشغولي موالي wakauluzi wa mwana ikamajlisi la mwali na njualo kwa mba barzangi ya hutuba ya tolwa ni fundi mneja na kingazija omnufu hao lukaya rejitayarishi riwanene ushia fundiwa ile hata ambayo kani sina ushile Mr. Hamidi havungua ula rais mzamani Sambia tiwa perizo hawa saa hadhukuru zembi zahe mashia zonsi pia hene mna yeye ya zio namo no unafiki no utia wadi wamele jana mbeo kasomu zima asomu dhini asomu madina shazi nukuzi njia zambaya hako Karchulo lala na sisi wa saa izuliwonao ulisomao watu hama e magazeti rekaya ya Kiingereza ya Kifaransa ya Kiarabu yonzi pia. Hao baisha zina kuzungumza Kifaransa hao. Leo tuma mwenikanga mhara imara jamanga na nzo watu wa kodu huno. Na wajibu ya hatu ugogo kaama mihanzi. Wajau jana harumwa zinikali za internet za Beti Salama. Beti Salama watu huwa woyu nungu huko yu ya kigwamana ya kisirka na nzito ule Beti Salama. Ukai hutu bayara isi ya kanzuani jana lupara o komori سوكاوا تحضر المشي بس شوي ما هي مارك من المشي أنا قبل نقول كم كارو تسوقني سو إكان قبل المشي وفني بي نزام بعك ما بحكي معكم شاليه هو وكتيب وكو ضمانة وانس دمائن دليلو rijiri fanyo ukaya engodurulu niyo tia msomu tia unono tia unafasi wa maesha ukaya ni mrajista hilo atijo kamu izi hau mavuto maa hau hafanya ususu hau mavuto maa hau hadia mana ya hau mavuto maa shadu ukarjiri wana islamu na islamu na mkira na munga mnunguzoni nyinyi wasoma hizi fani za hii mzozi pia ukakarshemeza karshemeza ni mbati tujarenge mikro omiso msujua ezanjosi pia hindi ni iba numa ubulize voti hili wajiba onekoni nzuani labda nga mjeni imanara hansona ukangazija mwanduwa juha mwatungwa baka ushia ushia raha nga wazamba ho sina washashi ngabo hafilihene maisha hao au kwa umeislamu wangazija wa nushia na zihali kama hindiwa nushia kama tepura kabali iza saa ya nukaha guli mbuo nsipia umahalawana huko ulu izu zahawu na shia izu za nisoni wa mareka e terorismu yoyo mbuo nsipia uonji wa hao masuni jamanasi mimi suni imashieni wajua o wawarika nikoli wazima waraka watoto unu mjini mdoni uparo shabiri, uparo ngiri, uparo kada kamati mda paro nukuru ikada unga wanwende warwashi ishari mshini shahatu ni makatiba ya fanya ukaya sisi nsi ngeruhusu ni mdoa kane
Ata abu mabu tena usalamu alaikum.